tunataka Wakenya watembee barabara ambaye ni amani, ukabila hakuna, ili sisi wote tukifanya kazi vile huyu fata alikuja akawacha akasema lazima abadilishe sisi, hata na nyinyi wa Kristo muombe wale wanazidisha ukabila kwa mawazo yao na maoni yao, ili Mungu aweze kusaidia waongee chini ya Wakenya pasipo na ukabila. Na hiyo ndio barabara tunaomba wa Kristo waweze kufuata, na sisi tutaweza kuenda pale tukijua sisi wote ni wa Kenya. Hivyo ni mzuri ni mbaya? Sisi wote hatutaki ukabila, sio? Shida yetu kubwa ni ukabila. Ile mengine vile tulivyo, sisi hatuwezi kubadili mtindo wa kukaa na watu wengine. Tutangapi hapa wanasema ukabila ishindwe kabisa? Ukabila itashindwa, haitashindwa? So hiyo tu, na tunaombea pia Mungu aweze kuwatukuza. Mimi kwa sababu mgeni wetu wa heshima huyu rafiki,